Meet Joshua Arwa and Steve Kimani, two homeless friends who met in the streets of Nairobi a couple months ago. Steve lost his parents when he was a toddler and found himself in a children's home in Nakuru. It is here that he grew up till when he was done with high school. He was later supposed to create space for the growing population in the children's home. He came to Nairobi and settled in Kangemi, but it did take long before where he was living got razed by fire. He went to the streets. Joshua Arwa, on the other hand, came from Kisumu to pursue music. He says there are limited opportunities in Kisumu compared to Nairobi. When he got to Nairobi, he didn't know any of his relatives who live here, and he chose to go to the streets, but of course with a great deal of hope that someday things would get better. This is their story. Kwa majina ni Steve, kijana hapa zi mtaani, anatisiani, ndo hapo. Ulijipataje kwa streetwear? Nilijipata kwa street, after manze, imeban yani, kangemi yani. Hapo hapo ndo life ulikuja kuwa hard. Ulikuwa unaishi peke yako? Wazazi wako kwanza? Wote walipasi? Wote walipasi. Na ocha ni wapi? Maocha tu ni hapa Kiambu. Hapa Kiambu? Yeah. Marela? Marela ti suwaiko, lakini hapa kuangalia bado inatua ni noma yaani, noma. Marela wako? Waiko, lakini sasa ni ile za inatuelewani yaani, noma. Kwa mse ngini unakuta kakiezi, yaani kujiongeza tu bado yaani sifiti yaani, noma. Wona kaa wapi siku hizi? Mali yani usingizi inachukia inakuwa ni hivyo tu yani. Pali tu popote na food. Yani inaweza kuwa ni hapo. Dishi ni kubambana bado kikazo na cheki bado tu. Yani ukiingia soko uwezi kosa. Na history ya gamu unaonaje? Drugs, mizero, stumie. Naona unachora nani sasa leo? Unachora Kingori hapa. Unachora Kings? Na dai picha ifikie Kingori yani. Hii itahakikisha imemfikia. Ifikie Kingori picha yani, unaiona? Ndio najaribu. Jaribu hapa hivi at least nione. Yaani wasupport tu ati yani najua hata ukapata base mali na tuongea zako kama hizi materials hivi. Mwanzo hata at least unaweza jaribu kujiapply na hata ulift wengine yani, unaona? Ya. Okay. Na ulimaliza shule high school? Nilifika form 4 itakuwa ni nani kwa nakulipia fee? Fee nilikuwa okay, unajua nilikuwa sponsored na children's home na jitara mmoja children's home na ulikuwa huko. Ulikaa huko kwa muda gani? Ulikuwa nakaa Nakuru? Children's home. Ulikaa kwa children's home for how long? Till nimalize form 4. Kwanzia? Toka nikiwa around 7 years. As in ulimeka children's home life yako hadi venye ulimaliza form 4. Okay. Steven Kimani. Steven Kimani. Naitwa Joshua Arwa Okuta. State name najulikana kama Jo Mentulet Suloteso Diploteso. Mimi tu ni kijana wa mtaa na nilikutana na huyu boy wangu pale Central Park akiwa anachora na nikaona form yake ni ngori, so nikam approach nikamsho, brother kumbe pia unakuwa artist, akanisho pia uchora pia. Mimi nikamwambia weka unachora na pencil then mimi uchora na mane, mimi uchora na maneno, so tukachapiana na yeye tukakuwa mabeste. Pengine si asubuhi tukikam tunakutana hapo Central Park, tunaanza kutembea tembea mitaa tukiangalia kama kuna mtu anaweza toa form tumchore, kama kuna mtu anaweza mchapia mistari pia namchapia. Wengine wakiwa na rosafi wanatujenga hivyo hivyo, na tunasukuma hivyo maisha. Tuliona tukiwa hapa ghetto hapa mtaani na tuingie hizi madragi manini blue, tuta lose focus, na hiyo ndio kitu tu kwa tunadai kulu Luson. Tukaamua brothers tushikane wawili tuanze tu hivi mdogo mdogo, huenda Mungu akatujalia na do tukakomboa keja tukapata ka place, tuanze tu hivi na ikuwe tu big big.
So tukachapena na yeye pia kanielewa. Na sasa ile anachora pia mimi nakaa hapa na ndika mistari zangu, nikishaandika mistari zangu. Tunachapiana na namchapiana sikiza kani fiti, ananishoka ni fiti. Sasa tunasaidiana tu hivyo hivyo, tunasaidiana hivyo hivyo. Hiyo kidogo tumepata tunashare. Angalau Mungu atujalie siku moja tufike mahali hao wengine wako. Sasa mlikuja mtaa lini, like kutokuwa na makao? Mmeanza tu kukaa kwa streets. Na makao kwa streets. Mimi nimekuwa streets kama miezi mitatu hivi saa hii. Mbona ulijipata kwa streets? So mimi nilitoka Kisumu, nilikuwa na hii intention ya kufanya music na poetry. So nikatoka Ocha Kisumu, nikajituma, nikamuku mjini. So nikaanza kuzurura, naenda hapa hapo na hapa mahali wasanii wako na India. Najaribu kuchapiana nao moja mbili tatu, ni kujituma tu. Wazae wako? Wazae wako. Lakini mbona umeamua kuacha wazae na wazae wako na nyumbani, wako kwa nyumba na wewe uko kuja kwa street? Huko venye nilitoka sasa huko hakuna form na artist nini, huko bado hakuna opportunities. Hakuna opportunities. Naona relative yoyote Nairobi? Relative yoyote sina huku mjini. Ama kama wako uwajui? Kama wako pengine sijui mahali wanaishi. Na hebu nieleze venye ina feel kukua kwa street kutokuwa na makao. Kutokuwa na makao si poa, to feel poa. Ndio kwa maana unaona wase wengine wanaingilia hiyo blue, wanaingilia hizo madre, ndio wasahau hizo mashida wako nayo. Lakini sisi kama makajana wawili tunajituma, tunataka to feel hiyo pain ndio itupush. Juu kama una feel pain, lazima utakuwa una push na una push, push harder and harder. Hata kama hiyo barrier ni ngumu aje, tunaamini one day tuta break it. And in life we gonna make it because tunajituma, believe me. Na umeenda chuo? Na nimeenda chuo, nimefika form 4. Na sija join college yote bado. Unaweza endelea na masomo labda hata kuangalia talanta yako kuendeleza pia? Talanta yangu naweza endeleza. Kwanza masomo, ningependa kuendeleza masomo sana. Nisome mambo na production, nisome anything about art. Anything about art naweza kusoma sana. Hebu nieleze venye siku yako hukua kuanzia asubuhi hadi jioni. Kuanzia asubuhi hadi jioni. Ya ukiamka. Mimi nikiamka, mimi huamka huko side za Power 254, kuna place fulani kwa kibanda hizi mimi ulalia. Huko ndio manguo zangu pia huwa huka. Mimi kuamka nguare na chukua nguo nilikuwa nazo jana na ziosha na kasofu niko nayo. Then naoga kwa hiyo river, then nakamuku mjini kuzurura zurura kuangalia kana naweza pata kidogo ya kuweka kumboni na pengine ya kukula saba pia. Na kama venye jana nilienda pale Java House, hapo Java House ndio msi anakuwaga hapo ndio nilimuongelesha, nikamshow mimi naye tangu ngware bado sijakula, nilikuwa tu huku mtaani nikichapa mistari, akanipatia hizo zilikuwa zimebaki hapo hivyo ndio nilibonya. Mimi jioni mimi utambea tu kalesa. Sasa mimi ucheza na weather, nikiona kama kuna dai kunyesha mimi ucheza mapema. Nakaa bado kwa kupoa mimi kutoka kitu masaa 3 ama masaa 4 nikizidi hivyo kulala. Mimi hii Kenya hii napenda wasanii wote wa Kenya. Mimi na feel sana Khaligraph Jones, nampenda Octopizzo. King Kaka ni fan wangu mbili, Jimwizi bado namtambua. Natambua kina Kendrezi, yani natambua wasanii wote wa hip hop, Kapuka na wale wanaimba, natambua kina Nadia, mimi utambua tu wasanii wote tu. Au una venyao ubonga na youth na venyao ubonga na world mzima. Kilio moyoni. Because mimi napenda music, because hiyo music and art is a way of expression. Yeah, so mimi napenda kila mse Kenya mzima. Yeah. Na wazazi wao wanakuongelesha, wanakuuliza labda urudi nyumbani kama uko unakumbana na shida sana. Tangu nifike huku, kwanza niliuza simu juu ilikuwa inabidi lazima ninunue at least kaviatu hizi na kanguo. So ilibidi niuze simu kwanza. After kuuza simu, sasa ndio nikabai na hiki kikoti nimevaa na kivest nikabai. So ilibidi niuze tu simu ndio nianze tu maisha ingine huku mjini. Okay, so Mr. Mi andika mi, first I go by the name Jomentuletsu Loteso Diploteso, aka kijana machachari, kijana shupavu, kijana pana tambua mambo na kubagua. Ukinipa mic kwa stage nitatua na mahewa nitachafua. Juu mistari nitarusha, si mafans tawaua.
I'm here along Kimani Street and I'm meeting Joshua and Steve, who are two guys homeless, just trying to make a living out of what they do. They're really talented. One is an artist drawing, and Joshua is a musician, he's a rapper. They don't really have a place, but they think of using their talent to at least find how to put food on the table, or basically just try to do something to keep away from doing drugs or any other form of activity that may jeopardize the way in which they live. And they are sharing a great story about how their days are. They don't really have a place, but they're asking for any musician or somebody who is able to come along and support them in a way that will help them change their lives. For Nation Digital, I'm Dickens Digital. Niko fiti si uwondo round isi tafadhali nipe beat lina mic na speed za getondani. Nina peaceful mind na speed za agarani. Unaiwa sini na mind changu chako wajagani. Na kupa leo nipe kesupiwa mashakani. Chana bro uta daddy ayo maisha gani. Take it slow, emanisha uko ndani. By his grace, uta make it usijali. Hii life ni game, haina difa na kuplay cardi. Yeah. Mwambia amenidata na juu. Mwambia amenibamba na juu nimedata moyoni nimemdownload kwa blood yangu ina romka bundles. Nani mwambie? Mwambie kama safari kwa mama ngol yeye ndio the better option. Mwambie. Mwambie daily nashinda masoko nikimsakia zawadi nimtunze juu ya urembo wake. Mwambie. Mwambie kwa nitapeleka mahari na nilipe na M-Pesa wazazi wake wapokee shukrani kochokocho hadi Kenya mzima itambue. Nani mwambie? Mwambia kamtuishi kwa pamoja tuwaweza. Mwambie, mwambia kismile yao niokolea jahazi, mashida zangu wazifulize. Mwambie, mwambie magizani umbu ikiniuma ni scratch na mini mscratch kaa vocha. Nani, mwambie, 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 mwambie hii love imetrend na imegongwa vichwa vya habari huku NTV na mtandaoni sahii kumejaa udaku sasa. Nani, mwambie, mwambie round hii love iko lit 360. Mwambie. Mwambie, smile yake ya Amina Abdi, mchongo ya Jane Gwiri, akinisongea karibu na Zira, akinibusu na go mteja. Ananipampa kisaizeta kila na ni mix ki DJ Mo. Nani, mwambie, mwambie, mwambie na Diane Lete Teens kwa hii Republic, mwambie. Mwambie mchezo niliachia Joshua Makori na jokes nilipelekea Kingori na Churchill, cause nikileta kwa hii relationship inaweza kuwa tricky ka job ya MCA, na itakuwa ni criminal. Mwambie. Mwambie. Mwambie ka NTV she is always turning old my world. Mwambie kwa nyumba nitamwandikia anti boss so that as he feel ni kana live trapped kwa hii house. Mwambie hata wakuja na wasupa wengine 101 siwezi crossover. Nani mwambie. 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 Mwambie nampenda. Mwambie nikimuona roho dunda. Mwambie mbele amezibeba ni kama chunga. Mwambie nyuma amejibeba ni kama punda. Mwambie. Mwambie hata kani niko kwa street siwezi retreat. He loves siwezi surrender. Mwambie. Mwambie. Mwambie ni Jomen to let suloteso diploteso. Ule poet killer. Mwambie ni MC Nyege. Mwambie. Mwambie. Mwambie, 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 mwambie ye ni msupa na ako na piga kaya chupa, akipita kando ya boys rada tunatupa, mwambie. Mistari juu yake ndio nafanya na tema. Mwambie nikimuona roho inaanza kudunda na kosa hewa naanza kuhema. Mwambie. Mwambie anipende hadi nife. Hiyo picha sichome. Mwambie. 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 Utamwambia. Shukra.